mimi nilikuwa nafanya kazi ya kuuza memory cards na wholesale kuzunguka Nairobi. Kwa hii job unachukua memory cards ndiko napewa na jamaa anaitwa Chris. Sio poa sana. So yeye anakupatia uende ukazungushe. Ikafika time kazi ikapotea na Nairobi hakuna job. Rent ilikuwa imeanza kuwa shida. Lakini saa hiyo time nilikuwa na pieces kadhaa zenye nilikuwa nimefanya kwa nyumba. Alafu niko na huyu rafiki yangu anaitwa Great. Tukaanza kuzitengeneza pamoja. Sometimes tuna Google vitu pamoja, tuna learn pamoja, unaweza tengeneza kitu kama hii. Tunafanya kazi pamoja. So tukaanza kwenda hawking juu hii place unaona movement ya watu simbo vivo. Huwa inabidi tunaenda kutafuta hiyo market. Huwa tunauza 2500 na kunalingana na customer ikibaginiwa sana 2000 juu. Pia hiyo piece inahitaji labor na hiyo labor unaweza pata kwa siku moja unatengeneza piece moja. Sana sana Instagram ndio huwa trending market sana. Si tunajiita ace_artskenya na wengine huwa wanatupata kupitia namba unasikia msee, "Hey, nilipo namba yako niliona kazi umefanyia mtu fulani." Hivyo. So wasio wanajaribu kutu market pia huko nje. Juu mtu akifurahishwa for sure Mkenya akifurahishwa na kazi yako, huwa anaenda kiambia watu, "Umeona mahali fulani? Huyo jamaa anatengeneza vitu vizuri. Unafanya hivi hivi." Alafu akiona wewe umenunua, mwingine anakuja ananunua, mwingine ananunua. Naweza sema si mbaya. Inakukidhi kimahitaji. Mimi siwezi complain. Siwezi sema kama before vile life ilikuwa iko hivyo the same size. Kila mahali watu wanatafuta kazi. Na hakuna makazi. Na kitu kama hii ni kitu yenye unaweza jifunza wewe mwenyewe. Unajisacrifice, unasoma, alafu una make effort ya kufanya chenye umeona. So unaweza sema nilianza na kitu kama tuseme haiko hata imefika laa mbili. So unaweza anza na pesa yoyote hadi ukiwa na dhao. Ukienda kwa msee mwenye anafanya nini kazi ya mbao hivyo, hata hautakosa pieces zenye utachukua zenye unaweza work nazo. Alafu unamwambia nikatie hapa ni kama 20 bob. Anakukatia hivyo. So mimi naweza advise msee, kama uko na hiyo talent, itumie saa hizi. Fanya chenye unataka, chenye roho yako ina feel, inataka kufanya hivyo. Kama wewe ni fashion designer, venture kwa hiyo field. Regardless, ile kitu yenye huwa inapea sana, ile passion yenye unaweka kwa hiyo kitu yenye unafanya. Nishaona, nisha experience na nishajua ati naweza tengeneza kitu na mikono yangu, na niletee kitu kidogo. Na hakuna mali tunasumbuana na mtu, ati maybe kuna hii time unafaa kuingia huku, unafaa kufanya hivi. Yaani wewe ndio unajimanage mwenyewe. Na unajua ukienda kuchorwa job kuna ile pesa yenyewe utakuwa naikewa. Nitakuwa nakulipa this much. Kama ni 40k nitakuwa nakulipa 40k. Na ukikuja hapa kuna time yenyewe utaan mpaka 15k kwa mwezi ama hata 10 hata 5, lakini kuna time yenyewe utaan mpaka more than hiyo 40k. So hakuna mahali unakuwa ati range yako ya kuingiza ni 30k kila time imeshikwa hivi. So ni time yenyewe Mungu anakubless zingine una feel hiyo mwezi vitu zimewaka vizuri. Alafu ile mwezi mwingine zinakauka unajikaza na watu. So mimi na feel the best thing ni kujiemploy. Hakuna kitu tamu kama kufanya kazi yenye wewe unapenda. Hiyo ina feel vizuri sana. Now as the Kenyan economy continues to experience a slowdown in growth, it is alternative income generating activities such as this that may be the solution to the country's ever growing unemployment rate. Jimmy Mbogo, K24, My Hustle.